Wagombea wawili wa kiti cha ugavana huko Kilifi kwa tiketi ya ODM na UDA Gideon Mung’aro na Aisha Jumwa wameidhinishwa rasmi na IEBC kuwania kiti hicho. Baada ya kuidhinishwa rasmi, Mung’aro ambaye alikuwa ameandamana na mgombea mwenza wake ameahidi kuendesha kampeni zake zote kwa amani. Mung’aro amewataka wagombea wengine kutoka kaunti hiyo pia kuzingatia amani wanapofanya kampeni zao. Naye Aisha Jumwa amesisitiza kuwa wao watahakikisha kuwa wanafanya kampeni za amani. Hiyo process yenyewe si fupi, hatukuwa na kwamba ati tulipoteza wakati kwa kiti yote. Process ni ndefu. Ni ndefu kwa sababu inaangalia, si kama zile zamani ukija tu unapitishwa mbio mbio. Vitu mingi vinaangaliwa kama wewe umepitishwa pia na EACC. Angalia kuna mambo mengi ambayo yanaangaliwa. Tunataka kampeni za amani na za ukweli. Lazima wana Kilifi wainuke. Lazima tuguse maisha yao. Lazima kuwe na mabadiliko. Siku njema huonekana asubuhi. Tumeona kwamba IEBC is well prepared na tuna imani ya kwamba ikifika August kutakuwa na uchaguzi ambayo kutakuwa credible, fair and free. Kwa hivyo tuna imani na IEBC. Mabadiliko yanakuja, hizo siku sio nyingi sana, najua katika hii miaka 10 kumekuwa na shida nyingi na mazungumzo ni mengi na nyinyi mnajua uongozi uliokuwa kwa hivi sasa. Lakini uongozi wetu na ahadi kutoka kwetu kuja kwenu ni kwamba sisi tutawatumikia, sisi tumewasikiza na sisi tumesimama kwa sababu katika hii tikiti hii nafikiria ni moja ya tofauti kabisa.